People, here is Bravo Kimangoto manze from Kimangoto Entertainment manze. Na leo nimekasirika sana, sana sana kwa huu kijana anaitwa Boya, the 18K guy manze. Amenikasirisha tu sana. Wewe Boya, wewe Boya, wewe. Hiyo kazi yako ya kusema ati unatusi KRG the Don, unatusi Jarango, unatusi Ringtone, unatusi Munga Eve Safara Kadhimiti. Hiyo kazi yako tumekomesha. Hiyo kazi, hiyo hao wenye unabishana nao, hao wenye unabishana nao, hao yuko ligi yako. Ligi yako ni mimi Kimangoto. Kimangoto ni mimi ndio ligi yako. So, wata kutusi tusi ambao wako juu yako, kuja tubishania hapa. Sisi ndio tuko iku. Tuko ya? Tuko hivi. Boya, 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 boya. Umekuwa ukiingilia watu sana pale hivi kwa social media, sijui dia boko anakaa umoja, Linton apoko anakaa umoja, KG the donor ana pesa. Wewe uko na nini? Wewe uko na nini? Wewe mimi Kimangoto, mimi najua kitu ya kwanza, mimi nimekushinda kifedha. Mimi najua nimekushinda kifedha, nimekushinda kimapenzi. Pale kwa kwenye kitandani mimi niko mbele yako bana. So Mboya, Mboya tunakuwa device hivi, kuja upigane na lika yako. Sisi ndio lika yako bana. Kimangoto, Bravo Kimangoto. Na manze, na si uko Nairobi, niko Nakuru. This we have been seeing this for more. Hapana, wacha kuingilia ambao wakombe juu yako. Waambie waku support, si ati waingilie hawana pesa. Wewe uko na nini? Kama ungekuwa na pesa, si ungekuwa mbali sana. No, this is not so hata kizungu imenishinda juu kwa sababu vitu zenye unaongea kwa social media zinifurahishi hata kidogo. Kimangoto, sijui ni kuambie nini Boya. Boya, please, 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 with the kwa respect yako na wenzako, tafadhali wachana na akina KG the Don, wachana na Jarango, wachana na Munga Eve, wachana na Safara Kadhimiti, wachana na nani mwingine. Wachana na hao watu unasumbua akili. Wachana nao kabisa. Tafadhali, if kama unataka amani kwa social media, Kimangoto atakupea kiboko, atakupea kiboko bana. Unasikia? Haya, na nisikasirike. Produce, zima hiyo kitu bana. Zima hiyo kitu.